na mwanzo. Na mara nyingine tumeenda mbali hadi kusema kwa nini tunasajili wachezaji wazuri lakini umri wao umeenda bila ku dig deep na kujua kwamba wachezaji wenye viwango vikubwa sana hapo zamani walikuwa ni vijana, wakachukuliwa na timu kubwa sana wakiwa vijana, na timu nyingine zenye uwezo wa katikati wanaweza kuwapata wakiwa kwenye umri ulio sogea. Huu ndio ukweli wa mpira duniani. Kwa hiyo dawa yake pekee ya kutibu hili ni kuhakikisha mnajenga vipaji vyenu wenyewe. Na mara nyingine tumeenda mbali kusema wachezaji wanachelewa mazoezini, wachezaji wana tabia mbovu, wachezaji ni walevi, wachezaji hawajitumi. Mwanadamu anafundishwa kisayansi na kibiolojia. Tabia nyingi zinabadilika hadi kufikia miaka 21. Baada ya miaka 21 kuna aina ya tabia inakuwa ni ngumu sana kuzibadili. Kwa mfano, ukitaka kujua lugha ya kuzungumza, tunasema ni hadi miaka 11 ndio unaweza ka master ile lugha vizuri kabisa. Hii ni sayansi ya mwanadamu na huwezi kupingana na sayansi. Sasa kwa nini mpira wa vijana ni muhimu kutiliwa mkazo? Kwa sababu pale unapomchukua kijana akiwa mdogo ndio unaweza kumfundisha kujituma, disiplini ya muda, kujua umuhimu wa kufata tactical discipline, lakini umri ambao unaweza ukamtengeneza vile unavyotaka. Na hata filosofia ya timu, tunapozungumza kwamba sisi ni timu ya aina fulani, ni rahisi zaidi kujenga na mtu ambaye ni kijana bado. Kwa hiyo kimsingi nimeanza kukuelezea umuhimu, kwa nini youth soccer ni muhimu sana. Kwa mara nyingi watu tunasema tu tuwekeze kwenye vijana ili tuwe tuna timu bora mbele, lakini bila kujua sababu za kibiolojia na sababu nyingine ambazo ni za msingi sana. Leo hii, na ndio maana Simba tukasema the future is now, tunaamini kabisa ili tuwe na timu bora zaidi ya senior team ambayo itafanya vizuri sana, ni lazima kama Simba tuwe na timu ya vijana iliyo bora sana. Lakini ili uwe na timu ya vijana iliyo bora sana, ni lazima uiwezeshe na kuifanya iwe na uwezo huo. Tukiangalia kwetu sisi, Shabalala, Zimbwe, Boko, hawa ni zao la watu waliowekeza toka wakiwa vijana. Na Simba sisi, kama ambavyo tumekuwa mara nyingi tukiongoza kwenye maeneo mengi, tukaona ni muhimu sana kuangalia eneo la kuendeleza vipaji kwa vijana wetu walioko nchi nzima. Na niseme wazi hapa, Simba inaenda mbele kutengeneza mfumo mzuri wa kutambua vipaji kwanza, kuvileta pamoja pili, na kuviendeleza. Kwa hiyo tutakachokifanya katika siku zinazokuja ni kuja na mfumo ambao tutaenda kila kona ya Tanzania, kwa sababu Simba kimsingi tukizungumza hapa tunafika kila kitongoji cha nchi inayoitwa Tanzania. Kwa tuna uwezo kutambua vipaji, tuna uwezo tunaamini kabisa wa kuviendeleza vipaji hivyo na kuweza kutengeneza timu yenye vipaji vikubwa sana. Na hili halitaishia kwetu tu kama Simba. Tunaamini Simba imara yenye vijana wenye vipaji vikubwa sio tu itaisaidia timu ya taifa, lakini pia hata taifa la Tanzania. Lakini pia tutaendeleza kufanya mpira wetu uweze kuwa mpana zaidi na kutoa fursa kwa vijana ambao leo hii wako vijijini, wako maeneo ambayo hawafikiki, lakini hawawezi kugundulika na kuendeleza vipaji vyao. Na inawezekana kabisa kwamba leo hii wachezaji wengi tunaoona ni kwa sababu tu wana bahati. Tunataka tuondoe neno bahati
kwa watu wenye vipaji. Tunataka tutengeneze mfumo ambao yoyote kijana ambaye sisi tunaamini kwanza awe anaipenda Simba na mwenye kipaji, tunaenda kumtengenezea platform ya kumtambua na kumuendeleza. Mfumo wetu huu hautaishia tu kwenye uwanja wa mpira, tunalenga pia kuwasomesha. Kwa hiyo manake ni nini? Ni kwamba tunaamini kwamba wazazi wenye watoto wenye vipaji sasa wajue kwamba kipaji kinalipa. Watoto tutatengeneza mfumo, tutaeleza namna gani tunaweza tukafanya catchment nchi nzima na kuwaleta pamoja. Kwa hiyo leo hii tunakuja hapa kuandika historia mpya Tanzania, kama ambavyo Simba wiki moja tuliyopita tumeandika historia ya magoli mengi kwenye Champions League Tanzania. Leo hii tuko kwenye historia nyingine ya kuendeleza soka la vijana Tanzania. Lakini kingine ambacho ningependa kukieleza kwa uwazi ni kwamba mfumo wetu tutakaojenga utakuwa ni mfumo wa uwazi ambao utatoa fursa kwa vijana na ambao utakuwa endelevu. Kwa sababu mwisho wa siku nadhani siku zilizopita ilikuwa ni kazi ngumu sana vile vipaji tunavyovitambua kuviendeleza kwenye next level. Na naamini kabisa kwa uwepo wa watu ambao ndani ya Simba wenye uzoefu mkubwa sana wa uendelezaji wa soka la vijana kama Patrick, na ningependa kumsimamisha meneja Patrick, naomba usimame. Unajua kuna watu ambao huwa chakula kinapikwa nyewe mnakula afu mkijui mpishi ni nani. Meneja wetu huyu alishiriki sana kwenye kuendeleza vipaji vya wachezaji wengi sana vijana ndani ya Simba. Nikushukuru sana Patrick. Kwa hiyo ndio maana leo hii alieleza Ahmed kwamba mwisho tutaeleza kwa nini hao watu wako hapa. Patrick alishiriki sana kuendeleza vipaji. Tunamshukuru mwalimu Kiondo pia na pamoja na Mgosi ambao wanaendelea sasa hivi, lakini tunaamini tutatengeneza mfumo bora zaidi ili kujenga vijana wenye uwezo mkubwa sana. Naomba mimi nimalize kuzungumza kwa kusema kwamba jana tulisema the future is now, lakini Simba inaamini kwamba the future is youth. Asanteni sana kwa kunisikiliza.